wa kipi ambacho kinaendelea kujiri katika tetesi za usajili sasa, kwa kile ambacho kinaendelea kujiri tetesini huko. Tetesini ndio watu wanataka wajue nani anahusishwa wapi, fingibovu hili ndio na hiki ndio kipindi chake, ndio kipindi chake hiki cha usajili, muda mahsusi huu. Taarifa zitasikika nyingi sana na sisi hatuachi, na sie tunataja watu wakubwa wakubwa. Kama kungekuwa na uwezekano wa kusikika anasajili wa Ronaldo ama Messi kwenye nchi hii, ungesikiaga hiyo. Kwa sababu hapo washatajwa watu wengi. We bwana wewe. Mimi nimesikia sio Mabululu. Katajwa hapa. Katajwa wewe. Umemsikia nani? Mabululu. Wewe bwana. Nyakati kadha hapo wametajwa watu wakina Kinzumbi. Nimewasikia. Kina Fifi Kinzumbi. Ndio. Bwana sasa kwenye tetesi za usajili. Naam. Bwana nianze na dili la Faisal Salum Feitoto. Mimi ndugu yangu sipindishi. Sinaga mambo mambo. Ya kulukaluka bwana. Anasajili wa sehemu. Bwana taarifa inayomhusu Faisal Salum Feitoto kwenye friji bovu. Naam. Au niache. Au uweze kuiacha. Au niache bwana. Tunazungumza kwa namna ambavyo baraka yangu usikute narudi. Bwana usikute, mimi naacha bwana. Usikute. Wasikie wadau wanasemaje wao, niseme ama niache? Mdau mmoja nione kwenye message yake kuhusiana na taarifa tetesa usajili za Feitoto imefikia wapi? Mpenyeza. Iletwe isiletwe. Ngoja nione hapa wadau wanasemaje hapa. Ishu ya Faisal Feitoto. Dawa kwanza anatuma asema lete mambo usistaki staki. Watu wanataka mambo. Watu wanataka bwana, wanataka kusikia. Wewe ilete tu. Ilete bwana. Ngoja nianze. Faisal Salum Feitoto dili lake limekaje? Bwana taarifa nilizonazo, uongozi wa klabu ya Simba. Simba amehusikaje tena? Kwenye Fei. Sasa ndio nakupa friji bovu hilo. Yaani kwamba hapa ni nimenyooka kwenye usajili. Uongozi wa klabu ya Simba umetenga fedha za kutosha kwa ajili ya kufanikisha usajili wa kiungo wa klabu ya Azam FC Faisal Salum Feitoto ili ajiunge na timu hiyo. Fedha za kutosha, mzigo wa kutosha uko mezani. Na hapa katikati zilizuka taarifa ya kwamba kwenye mkataba wa Azam na Yanga kwenye kumsaini Fei. Kwamba kuna mzigo inabidi usike kwenda Yanga Afrika. Nikaona baadaye Hashim akakanusha. Sasa hii kukanusha ndio ikanipa mashaka kidogo kwamba hata wale waliokuwa labda wana nia ya kumtaka Fei waje tu, kwa sababu hakuna hizo taarifa zinazoeleza kwamba kuna B inatakiwa iende Yanga. Nilisikia Hashim kweli anafunguka. Kwa sababu kama kungekuwa wanataka msije kumchukua huyu mtu au atukaribishi mtu. Ndio. Maana yake ingesimama ile kauli ya kwamba bwana ili umchukue kuna B inatakiwa iende kule, lakini akaja kuklia vetea kwamba hakuna hela na ukwenda popote. Mkimtaka njoeni, sisi tutawapa kwa makubaliano yetu sisi. Usishi mtu yoyote bali na sisi. Kumbe. Ndio. Sasa mimi nikajiuliza huyu Feisali, Feila Sufi, B1 iende upande wa pili. Fei Abdalla huyo ndio. Akiwa anauzwa kwenda timu yote hapa Tanzania. Na katika mikataba mingi nimewahi kushuhudia, hususan kwa wenzetu na hapa nyumbani, hata Aden Raga ishawahi kufanya wakati wa usajili wa Bwana Samata kwenda TP Mazembe. Kwamba unapomsaini kuna asilimia kadhaa zinarudi kwenye timu ambazo amepita. Utakumbuka Mbagala Market wale waliambulia Lyon, Simba, na hata jinsi ambavyo walikuwa wanakwenda huko KRC Genk na kwingine. Ndio. Aston Villa na hata huko alikoenda. Ile mikataba ilikuwa inamtaka bwana ukienda hapa huku kuna asilimia ziende. Hivyo. Yaani hayo ni makubaliano sasa. Sasa hilo kwa iliyotajwa kwa Fei ni komoa. Ni komoa? Ndio. Binzima. Bilioni moja. Jua bilioni unazungumza wewe milioni 1000. Mambo mazito kabisa. Lakini pia kingine nilichonacho kwenye friji bovu ni kuhusiana na dili la Henoki Inonga. Baka. AKA Valane. Kwanza yuko wapi? Anaenda kula bata kidogo huko Ufaransa. Ligi imeisha. Bado kidogo ana nilii, unajua. Wanatuchezea. Alafu inaonekana kama Mgunda vile hamhitaji kumtumia. Yaani Inonga anakula mbao tu sasa hivi. Wewe unajionaje? Hapo kuna watoto wazuri na wanazima vile vile. Sasa taarifa inayohusu Henoki Inonga kusajiliwa ndio na klabu ya AC Farabat.
Morocco kwa sababu mwanzoni walitanguliza mazungumzo kati ya mchezaji na klabu, wakawa amefikia na pazuri sana. Msubiri kwa yule Enoki amefikisha muda sahihi wa kufanyika hivyo. Ni kwamba ana mkataba bado upo. Lakini kwa mjibu wa taratibu za kiusajili, ndio klabu ikishazungumza na mchezaji lazima ifanye mazungumzo na klabu inayomiliki kujua thamani yake ya ule mkataba kama wanataka kuvunja. Mimi nilichokuwa nafahamu kwenye sheria za boli, ndio akifikisha akiwa na zaidi ya miezi sita, kwa maana na miezi saba anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu nyingine. Kwa maana akiwa nao, akiwa na zaidi ya miezi saba ya kimkataba, timu husika inatakiwa iandike barua kwenye timu nyingine, bwana anahitaji kuzungumza na mchezaji wako kuhusiana na hivi. Ndio. Hii ilikuwa hii maana yake anatakiwa aende kwenye club kabisa, jamani namtaka mchezaji wenu nipeni gharama. Lakini akiwa nao chini, kwa maana ana miezi sita sasa, wale ndio wanatoa taarifa kwenye club, jamani nazungumza na mchezaji wenu. Hata wenyewe wauni tu. Haiwezekani wewe mtu ana zaidi ya miezi sita mnaanza kuzungumza naye huku kichochoroni, afu ndio baadaye mje huku. Wote kiwaje na Msimbazi kabisa. Jamani sisi tunamtaka mchezaji wenu, mnasemaje? Hizo nazokupa sasa mimi za ndani. Yaani nakupa mimi ni za ndani kabisa hizo. Bana Henock baada ya kuonyesha uwezo mkubwa kwenye mashindano ya AFCON, bwana kocha wa AS Thawabati akasema nataka niongeze nguvu kwenye timu yangu. Sasa huyu mwamba wa Kongo nimemuona. Namtaka huyu mtoto. Na huyu jamaa anacheza pale Tanzania Simba. Deo. Kwa akija kwangu mimi atanipa material. Atatufaa sana. Atatufaa sana kwa ajili ya kumpata. Sasa Simba wanasema Enoch ni mchezaji wao, kama kuna timu inamtaka ndio ni B1.3. Kwa thamani ya mchezaji kumngoa Simba. Bilioni 1.3 za kumngoa Henock Inonga pale Msimbazi na kumpeleka huko Morocco. Lakini wauza mafuta wanaga tabu. Wanaga tabu wanaga tabu kama release clause ndio hiyo, basi hawana shida. Wanaweza kuvire watu wa Kongo mupesa mbele. Mupesa mbele. Wao wanaga mambo madogo, mupesa mbele tu. Panke mzigo mezani. Hicho ndio kilichopo. Ukijaribu kuona hata wachezaji wengi ambao wamepita hapa wenye asili ya Kikongo. Wanakuambia mzigo kwanza pesa. Mambo mengine pesa na kula raha. Kama ambavyo umesema sasa hivi uko wapi mapumziko? Paris. Taratibu. Yuko Paris. Hayo ni mambo ya ndani ndugu yangu. Kwenda Paris haihusiani kabisa na tatizo zake za usajili. Taratibu tu. Hiyo ndio asili ya Wakongomani. Kula raha. Kula bata. Starehe. Muhimu sana hiyo. Hiyo muhimu. Muhimu sana. Kwenye maisha. Basi mimi na shusha za friji bovu tutaratibu. Lakini pia nilizonazo wana Stephane Aziz Ki bado yuko sana Jangwani. Yuko pale. Bado yupo sana Jangwani. Kwa moto wote alouwasha. Bado yuko sana Jangwani. Bwana mwamba mwenyewe amekubali anakwenda kusinya. Muda sio mrefu atapiga picha akiwa anaonyesha mkataba mpya. Hii ni namna ambavyo usajili mzuri wanasema ni kuanza kuzuia wale bora. Waliopo na kwa maana ya Stephane Aziz amefanya vizuri sana katika msimu huu. Ukikumbuka msimu uliopita alikuwa bora, lakini haikuwa kama ambavyo sasa hivi ameibeba Yanga. Ndio. Michuano ya ndani, michuano ya kimataifa, unaona hata sasa hivi mchango wake wa magoli 15 kwenye ufungaji wa ligi. Ndiyo. Asisti za kutosha vile vile, na unaona hata kwenye mashindano ya kimataifa namna ambavyo alikuwa anaibeba timu na kuondoka nayo. Ndiyo. Hiyo haiwezi kukuzuia kabisa kama una uhitaji na nia na Stephane ukamuongeza kandarasi, ukamuongezea mambo mazuri. Lakini pia hii inawatengenezea nyinyi ile uhalali sasa wa kuamini hapa kuna kitu tutakipata kama wenye pesa zao watakuja. Kwa sababu inaaminika kwa namna alichokifanya amezivutia timu nyingi sana katika bara hili la Afrika, na utaona hata Mamelodi alikuwa anatajwa katika wakati fulani. Wewe na huo uwezo sio wa kucheza bongo. Njoo huku bondeni uzime mali. Ilikuwa inaelezwa hivyo. Sasa kama Yanga wameweza kutoa hiyo pake ya kuweza kumzuia bwana huyu
Stefan Aziz Ki ni jambo la kushukuru. Ni namna ya kuona vilabu vyetu Tanzania vina uwezo sasa wa kushindana kuzuia watu wasiende pahala pekee, na si swala la fedha peke yake na hata zile project ambazo zinawasilishwa kwenye meza ya mchezaji muda mwingine zinaweza kuwavutia na kuona hapa ni sehemu sahihi ya kuweza kubaki. Kwa hiyo hayo ni mambo mazuri ambayo yapo kwenye Friji Bovu. Mimi nikiwa nawapenyezea tu kuhusiana yale ambayo yanaendelea kujiri katika upande wa usajili, lakini kuna taarifa nyingi, lakini miongoni mwazo ambazo zimenifikia mezani kwa sehemu kubwa ni hilo swala zima la kuhusu mwamba huyo, lakini pia dili la mwamba Seji Poko kutoka ASEC. Yeye bwana kule anasema shughuli yake imemalizika. Kwamba yeye na ASEC